Pipi ali ya mama. Hali ya mama sio nzuri. Huyu hapa ndio yule binti ambaye bili yote ameilipia. Huyu hapa binti. Asante na wewe pia. Sikiza nikwambie, hapo ulipo nahisi kama vile haufahamu, mbona unafly na kushangaa unavyoya mimi. Priska, Priska. Kama unatabasamu unajua kwa maskara na nazo. Nini? Kom. Ondoka. Doctor. Wewe. Doctor. Dokta, niondoka. Jamani kuna nini? Sasa kumuona huyu dokta. Naomba nipishe kidogo. Ananipa namba kuongea naye. Utaongea naye baadaye. Naomba nisubiri hapo nje dakika moja. Kaka naomba nipishe. Kuta nimekaa hapo nje kuna kiti hapo. Twende. Basi usinue kichwa, tulie nisubiri nichukue dozi ya sindano hapo, sawa? Pasco, hebu ona mwanangu ulivyoumia. Mimi nimesafiri nimekuacha ukiwa salama. Hii itakuwa ni ajali au utakuwa umeanguka bahati mbaya, sijajua tatizo ni nini. Au umepigwa, chanzo ni nini? Sio kuniangalia, nimekuuliza umepigwa. Umepigwa? Umepigwa na nani? Hasa huyo ndo nani? Tunasoma naye. Kwa hiyo kama mnasoma naye, yeye mwalimu? Kama yeye sio mwalimu, nani anakupiga kiasi hiki? Anajua uchungu wa mtoto lakini. Chanzo ni nini cha kukupiga? Priska, huyu rafiki yako ndio chanzo cha kupigwa wewe au? Malipo ya pesa alizotusaidia wakati naumwa ndio malipo haya? Si ndio? Atanijua. Na ataniambia. Lala. Subiri nakuja. Nakuja sichelewi. Ninamfuata Priska. Ataniambia kwa nini kakupiga kiasi hicho. Na ni kwa nini akufanye hivyo na wakati hajui hata uchumi. Nakuja. Shikamoo mwenye. Hebu soge. Nilikuwa nakutafuta. Nakutafuta wewe mtoto. Mimi nimekukosea. Kwani mama nimekukosea nini? Hujui ulichokifanya kwa mwanangu wewe? Hujui ulichokifanya kwa mwanangu na kuuliza? Mimi nataka nikuulize kitu. Unafikiri Pasco
ni uwanja wa mpira, uwanja wa mazoezi, au uwanja wa vita, jinsi tu ulivyo hivi na mavazi mlionao wote na huyu siji mwenzio, una wazazi wewe binti? Una wazazi na kuuliza, wewe uliona kwamba labda vile vichechecheche vya hela vyako vilivyonisaidia ndio kiwa chanzo cha malipo uliomfanyia mwanangu? Kama ulikuwa unataka tukulipe ungesema tukakulipa wewe binti. Mimi sijamaanisha hivyo, mama umenielewa vibaya. Iwe mwanzo na mwisho, kuanzia leo, siku ya leo uihesabu kwako ni kama kiyama. Sitaki nikuone una mazoea na mtoto wangu. Umenielewa? Unaponiona sina mtoto kama wewe, samahani. Unaponiona mimi uwe umeona kama Israeli mtu aloza watu. Usitake kuniita mama sina mtoto kama wewe, na mtoto mmoja tu. Umenielewa? Na mtoto mmoja mwingine hata sijui labda ilishatokea tipo tipo la kuweza kuzoazoa limezoa lichazoa yule mwingine. Sina mtoto mwingine anaitwa Priska wala nani, nina mtoto mmoja tu. Niachie mwanangu binti. Niachie mwanangu tena. Naomba umuache kabisa, umuache na iwe mwanzo na mwisho, nisikuone. Unakanyaga nyumbani kwangu na wala unamfuata mtoto wangu. Umenielewa? Umenielewa? Nahisi mtakuwa mmenielewa vizuri, si ndio? Iwe mwanzo na mwisho wewe binti. Naomba unisamehe. Mama? Tena naomba iwe mwanzo na mwisho, unaniita mama. Mimi sijao mama yako. Sina mtoto kama wewe. Mtoto ambaye hauna adabu, hauna heshima. Eti mama! Kaita mama yako hata makaburini huko. Kiyama. Sitaki nikuone una mazoea na mtoto wangu. Umenielewa? Mami. Unaponiona sina mtoto kama wewe, samahani. Niachie mwanangu binti. Tena naomba iwe mwanzo na mwisho, unaniita mama. Mimi sijao mama yako. Sina mtoto kama wewe. Mtoto ambaye hauna adabu, hauna heshima. Eti mama! Kaita mama yako hata makaburini huko. Hali ya Pasco endelea vizuri mpaka sasa. Si jambo jema. Ehe. Lakini umemuuliza kwa nini alinifukuza hospitali siku yenyewe? Ndio. Nimemuuliza, kuna baadhi ya mambo kaniambia. Hebu niambie. Amesemaje? Katika hali alionayo mpaka sasa hivi, shida zote ni Hans. Hans na wewe. Hans na mimi? Yaani Hans na Priska. Hans na mimi. Tunahusiana vipi? Inasemekana wewe una mahusiano na Pasco. Na baada kuwa na mahusiano na Pasco, Hans anaona wivu kwa sababu Hans anakutaka wewe, wewe unamkata. Hans ndo kamfanya vile Pasco.
Hansi ndo kafanya vile. Wewe unadhani nani? Hansi ndo kafanya vile. Kila kitu nimeambiwa. Hansi ndo kafanya vile. Unaenda wapi? Wa please. Kimuuliza na sana sina mahusiano. Akili yako ipoje? Sijakuelewa mpaka hapo. Kwanza karibu nyumbani kwetu. Huwezi kuelewa kwa sababu umefanya upumbavu. Upumbavu huwezi kuelewa. Sikia nikwambie. Kwa nini umemfanyia vile mtoto wa watu? Mbona sijakuelewa bado? Unajifanya ujui. Yule mtoto wa watu kule yuko hospitali umemuumiza. Kwa sababu gani umemfanyia vile? Ungemuua. Sikiliza nikwambie Priska. Mimi nafanya kwa sababu nakupenda. Alafu sihitaji kuwa na mwanaume ambao hajielewi. Wanaume ambao haeleweki. Kati ya wewe na Pasco nani hajielewi? Mimi nafanya haya kwa sababu nakupenda. Na nimefanya jinsi gani utambue upendo wangu kwako? Laiti kama ningekuwa sikupendi, mimi yule kijana ningemwacha. Alafu mimi nahitaji niwe na wewe. Sikia nikwambie, hili sala lazima ifike katika uongozi wa shule. Labda mimi sio pika ukishike. Sita tena wewe. Wewe. Pasco. Pasco. Nakusikiliza. Samahani kama nitakuwa nimekupotezea muda wako. Labda muda ungekuwa unafanya mambo mengine, lakini nashukuru kwa kukubali wito wangu. Naomba unisamehe kwa kilichotokea. Kwa sababu kilitokea kwa sababu yangu. Hansi amefanya kwa sababu yangu. Bila mimi, Hansi asingefanya hivyo. Na yeye hakufikiria, ameamua tu kufanya kwa sababu akili yake iliwaza tu afanye hivyo. Ndio maana aliamua kufanya hivyo. Na imani muda sasa umefikia wa kuwachukua hawa wa mabinti kuwapeleka hospitali. Now tell all the ladies of this school to get prepared. Soon after, madam is coming to take you at the hospital for medical checkup. Okay? Unapokuja shule ni kwa ajili ya kusoma. Wazazi wako wanajitoa kwa ajili yako. Sasa unayavuruga maisha. Who gave you the pregnancy?